Kuna mtu nazungumza naye ambaye anajiona kabisa ndani mwake, ndani ya moyo wake, ndani ya nafsi yake, anawiwa na ana uwezo wa kufanya kitu fulani. Na hapo alipo anajiona kabisa amefungiwa. Huyu ndo mtu ambaye nazungumza naye. Yaani yupo kwenye kazi fulani lakini anajiona kabisa mimi mbona naweza kufanya kitu fulani. Na hauna amani wakati mwingine na kazi unayoifanya. Hauna amani na mazingira uliopo. Hauna amani unapokuwa chini ya huyo mtu, hauna amani kwenye hayo mazingira, hauna amani. Na ukijitazama unajiona I can do something, nina uwezo wa kufanya kitu fulani, nina uwezo wa kufanya kitu kwenye maisha yangu. Nataka niombe na hawa watu. Nazungumza na mtu ambaye amekwamishwa mahali, haoni kabisa hatua yoyote anayoipiga kwenye kitu anachokifanya. Sio chako, rudi kwenye magoti, muulize Mungu vizuri, nafanya kitu gani? Ninachokifanya ni kitu sahihi kwenye maisha yangu? Na kusudi la Mungu wewe kuwepo hapa duniani ni lipi? Mungu anataka ufanye nini hapa duniani? Ni kweli unachokifanya Mungu anataka ukifanye? Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu ametujalia neema yake. Tumepata wakati mzuri sana hapa madhabahuni mimi kukutana pamoja na wewe kwa lengo letu la kuendelea kushirikishana maarifa mbalimbali ya Kimungu kupitia madhabahu hii ya siri za Biblia. Na mimi naitwa Innocent Mashauri. Imempendeza sana Mungu. Lipo neno la majira, nataka nikusaidie hapo. Lipo neno la majira ambalo Mungu ameliachilia kwa ajili yetu sisi sote. Ukipata nafasi ya kuisikiliza hii, umepata nafasi ya kuiona hii, umepata nafasi ya kuisikiliza sauti hii, ujue kabisa Mungu ana makusudi na mambo yako. Mungu ana makusudi kabisa na maisha yako na anataka akusaidie kwenye hatua inayofuata. Wengi tumekuwa tukikwama hapo, tunatamani kupiga hatua, tunatamani kusonga mbele, tunatamani kuendelea mbele. Kuna vitu vipya tunatamani kuvifanya, kuna mambo mapya tunatamani kuyafanya, lakini tumejikuta tunashindwa na kuna kitu kinatukwamisha. Na kwa bahati mbaya sana tunapokwama tunashindwa kuwaza ni kwa nini tumekwama na kwa nini tusijaribu tena, na inabidi tutumie nguvu gani ambayo inaweza katuwezesha tukajikuta tunaendelea mbele. Tumejikuta tunakwama hapo. Huu ni mwezi wa 10, mwezi uliopata kibali kabisa mbele za Mungu. Nilikupa taarifa kama wewe ni mshirika wa madhabahu hii, nilikwambia kabisa ni kitu gani ambacho Mungu amekusudia kwa mwezi wa 10. Namba 10 kibiblia imebeba nini? Namba 10 kibiblia imebeba nini? Mungu ni mwaminifu sana. Great purpose, kusudi kubwa. Mwezi wa 10, namba 10 this October imebeba great purpose, kusudi kubwa, lakini pia mabadiliko chanya, amani ya moyoni, utulivu wa moyoni. Hivi ni vitu vyote ambavyo vinapatikana ndani ya namba 10 kibiblia kabisa. Sasa baada ya kuyajua yote haya, lipo neno ambalo Mungu akanishirikisha, akaniambia tuanze kusimama na hili neno. Baada ya kuwa na maombi takriban kama wiki mbili hivi, tunaomba juu ya ondoa adui zetu kwenye maisha yetu, kuwakwepa adui, namna gani adui wasiweze kufikia maisha yetu, wasiendelee kuharibu mambo yetu. Tumeomba sana. Na baada ya hapo tukawa na sadaka ya shukrani. Kama haujatoa sadaka ya shukrani, wakati mwingine inaweza ikawa vigumu sana kwa wewe kupiga hatua kuendelea mbele zaidi, kwa sababu haujamshukuru Mungu kwa alichokifanya. Kwa hiyo wakati mwingine inaweza ikawa vigumu kukujibu kitu kipya wakati hata haujawahi kurudi na sadaka ya shukrani, haujawahi kurudi na moyo wa shukrani mbele zake. Kwa hiyo wakati mwingine kama haukushiriki ibada ya shukrani kwa kuachilia sadaka yako madhabahu, Mungu akusaidie sana. Sijui kama utapata neema ya kupata baraka kwenye hili neno, lakini kama sivyo, basi hakikisha sadaka yako ni muhimu sana. Na unapotoa sadaka, sadaka tunatoa kwa imani. Usije ukatoa sadaka ukasema namtumia ama nampatie Innocent Mashauri. Unampa Mungu, alafu Mungu anampa mtumishi, alafu mtumishi anajua anapata maelekezo gani kutoka kwa Mungu kuhusiana na kuitumia hiyo sadaka. Tuna vitu vingi. Mungu anatamani tuwe na eneo ili tuweze kupata mahali pa kuabudia. Mungu anatamani tuwe na vifaa. Mungu anatamani tuwe na vitu mbalimbali ili ibada izidi kuwa kubwa zaidi na tuendelee kumtangaza Kristo mahali mbalimbali. Kwa hiyo Mungu akusaidie katika hilo eneo. Natamani nikuonyeshe hapo ili uweze kupata msaada wa Kimungu. Sasa kitu ambacho tunasimama nacho kwa mwezi huu wa 10 ama neno ambalo tunasimama nalo, go for it. Bado haujachelewa. Unaweza ukaanza tena. Unaweza ukaanza tena. Bado haujachelewa. Hili ndo neno ambalo Mungu ametupatia kwa mwezi huu wa 10. Bado haujachelewa, mtu wa Mungu. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 15, naomba tuende kimaandiko kabisa. Kimaandiko kabisa itatusaidia. Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 mpaka 17. Ni kusomee hapa. Neno la Mungu linasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Mstari wa 16, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Mstari wa 17, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi
ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakumbushwa kuukomboa wakati. Wakati mwingine tumejikuta tunachezea sana muda tulionao, tunauchukulia kawaida, na wakati kati ya vitu ambavyo ni vya muhimu sana na tumebarikiwa sana ni muda. Unautumiaje muda wako? Zawadi ya muda ambayo Mungu amekupa, unaitumiaje? Kabla haujaondoka hapa duniani, kabla hazijaje nyakati mbaya ambazo hautaweza kufanya chochote, unautumiaje muda ambao Mungu amekupa hapa duniani? Majira ambayo Mungu amekupa, fursa ambazo Mungu ameweka ndani yako, unazitumiaje? Unazitumiaje mtu wa Mungu? Nimetumwa nikukumbushe hivyo. Wakati mwingine tumejikuta tunakuwa na malalamiko mengi sana, tumejikuta tunakuwa tunahangaika, mahangaiko ni mengi sana, lakini tunashindwa kumtanguliza Mungu na kumshirikisha Mungu kwenye mambo yetu. Tunashindwa kuutumia muda vizuri ili tuweze kupata tunachokihitaji, kwa sababu kitabu cha Zaburi, Zaburi 102 mstari wa 11, natamani tuende kimaandiko kabisa, na kuna kitu utanielewa, na tutaomba kabisa juu ya hili jambo. Zaburi 102 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, siku zangu zi kama kivuli kilichotandaa, nami ninanyauka kama majani. Siku zinapita, majira yanapita, na nguvu ulizonazo leo sio utakazokuwa nazo kesho. Maisha yetu wakati mwingine ni kama mshumaa, unajimulikia lakini ndo hivyo unazidi kuteketea. Maisha yetu ni kama moshi, unavyoondoka ndo unaondoka. Tunapita, unautumiaje muda? Go for it. Watu wengi sana wamejikuta wanaogopa kujaribu mambo mapya, wanaogopa kujaribu biashara mpya, wanaogopa kujaribu kazi mpya kwa sababu ya hofu ambayo adui ameweka ndani yao. Watu wanaogopa. Ukijiuliza anaogopa nini, hata anashindwa kuelezea. Unaogopa nini kuanza jambo jipya? Unaogopa nini kuingia kwenye huduma? Unaogopa nini kuingia kwenye kazi? Unaogopa nini kuanzisha biashara yako mwenyewe? Unaogopa nini? Tumejikuta tunakwama hapo. Kitabu cha Wakolosai sura ya 4 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Unaona, vitu vingi sana Mungu anatukumbusha kuhusiana na jambo la kukomboa wakati. Tusiichezee wakati. Nataka nikushauri kitu. Hakikisha kuanzia Oktoba hii, kuanzia mwezi huu wa 10, zingatia sana muda uliopewa na Mungu. Heshimu sana majira ambayo Mungu amekupa. Zingatia sana hili jambo na litakusaidia kabisa mtu wa Mungu. Mungu ameturuhusu, ametuambia hatujachelewa. Bado haujachelewa kuanzisha kitu chako, bado haujachelewa kuanzisha biashara yako, bado haujachelewa kusimamia biashara yako vizuri, kusimamia ndoto zako. Usikate tamaa, bado haujachelewa, kwa sababu uliye naye ni mkuu kuliko changamoto ambazo unaziona. Wakati mwingine watu wamekuwa kiogopa changamoto. Kuna mtu unaweza kumwambia, vipi kuhusu, mbona una uwezo mzuri, lakini mbona kama bado umejifungia mahali, upo ndani ya box, bado unatumikishwa mahali sana. Lakini tukikuangalia, una kusudi kubwa sana ambalo una uwezo wa kujisimamia wewe na ukaendelea mbele vizuri. Lakini anakuwa tu ana hofu, anaogopa changamoto ambazo atakutana nazo, anaogopa vikwazo wakati mwingine ambavyo atakutana navyo. Moja kati ya tatizo kubwa sana ambalo limewafanya watu wengi wanajikuta wanabaki hapo hapo kwenye mazingira hayo hayo, wanashindwa kuchukua hatua, kwa sababu hatua mpya inakuletea maisha mapya, inakuletea ukurasa mpya, inakuletea mazingira mapya, sijui kama unaelewa vizuri, na itakuletea faida mpya. Lakini kwa sababu tumejikuta tunashindwa kupiga hatua, tunajikuta tunabaki kwenye same cycle, tunabaki kwenye mazingira yale yale, kwenye raundi ile ile, tuko na watu wale wale, tunafanya vitu vile vile maisha yetu yote. Tumeshindwa kujiongeza hapa. Tumejikuta tunakwama pakubwa sana. Lakini hili neno nataka likuinue mahali ulipo. Kuna mtu nazungumza naye, huenda labda sio wewe, lakini kuna mtu ambaye nazungumza naye, ambaye amekuwa akitamani kufanya kitu, akitamani kujaribu kitu, anatamani kabisa kuendelea na biashara yake, anatamani kuanzisha kitu chake mwenyewe. Lakini amejikuta anafanya na anakwama, anakata tamaa. Anataka kufanya anakata tamaa, anataka kuanza anakata tamaa. Kuna roho ndani inamkatisha tamaa. Huyo ni adui. Mpinge shetani mapema kabisa. Anakataa ili usiweze kukua na kujua kusudi la Mungu ndani yako. Kwa sababu utakapochukua riski ya kufanya maamuzi magumu, ya kuingia kwenye maisha yako mwenyewe, na hapo ndipo utakutana na nguvu za Mungu, na msaada wa Mungu, na kusudi la Mungu utalijua hapo. Kuna neno la Kiingereza, kauli ya Kiingereza, nasema hauwezi kwenye comfort zone, hauwezi ukalijua kusudi lako. Na comfort zone imeua watu wengi sana. Don't settle there. Usiridhike kwenye comfort zone. Na unajikuta unashindwa kuishi maisha yako. Why? Kwa nini hauishi maisha yako? Kwa sababu Mungu anakuleta duniani, alijua kabisa kuna aina ya maisha utayaishi. Na ukijiangalia una kusudi kubwa ambalo Mungu ameweka ndani yako. Lakini tumejikuta tunakwama hapo. Natamani Mungu akusaidie. Mungu asaidie ufahamu wako. Shetani ambaye ameshikilia ufahamu wako na kukuthibitishia kwamba hauwezi kutoka hapo kwenye hiyo ofisi, eti kwa sababu ukitoka utakuwa maskini, utakula nini, utakunywa nini, bosi wako hakulishi, bosi wako hakuvishi. Sijakwambia udharau ofisi, hapana, hapana. Heshimu kazi yako, heshimu ofisi yako, lakini isifike mahali ukasettle for nothing na unajiona kabisa una uwezo wa kufanya kitu. Nazungumza na watu ambao sio wote, huu ujumbe sio wa wote. Kuna mtu nazungumza naye,
ambaye anajiona kabisa ndani mwake, ndani ya moyo wake, ndani ya nafsi yake, anawiwa na ana uwezo wa kufanya kitu fulani. Na hapo alipo anajiona kabisa amefungiwa. Huyu ndo mtu ambaye anazungumza naye. Yani yupo kwenye kazi fulani lakini anajiona kabisa mimi mbona naweza kufanya kitu fulani. Na hauna amani wakati mwingine na kazi unayoifanya. Hauna amani na mazingira uliopo. Hauna amani unapokuwa chini ya huyo mtu, hauna amani kwenye hayo mazingira, hauna amani. Na ukijitazama unajiona I can do something, nina uwezo wa kufanya kitu fulani, nina uwezo wa kufanya kitu kwenye maisha yangu. Nataka niombe na hawa watu, nataka niombe kabisa kabisa, nataka niondoe hali ya kujiona hauwezi ndani yako. Na kwa sababu hili ni neno la Mungu, ni neno ambalo linakwenda kubadilisha mindset yako, ni neno ambalo linakwenda kubadilisha ufahamu wako ambao umekuwa ni ufahamu mgando umeshikiliwa na adui. Usijione kwamba unaweza, na wakati unaweza, unatakiwa upige hatua na kutoka hapo ulipo. Jaribu kutathmini maisha yako. Miaka miwili umepiga hatua gani kwa ajili ya maisha yako? Miaka mitano unajikuta upo sehemu moja na hakuna mabadiliko yoyote. Kwa nini? Tumeambiwa tuongezeke. Yani ukiona upo sehemu na hakuna mabadiliko ya ukuaji kwenye maendeleo yako yote, maendeleo yako yote, ukuaji wa kiroho, ukuaji wa kimwili, unajiona haukui. Unafanya kazi sawa, huenda ni nzuri, huenda ni kampuni nzuri, lakini mbona maisha yako hayabadiliki? Mbona hatukuoni kwenye ukuaji wa kimaendeleo? Tatizo liko mahali, tatizo liko mahali. At least kama kuna mabadiliko yanaonekana kwenye maisha yako, it is okay. Sizungumzi na wewe, nazungumza na mtu ambaye amekwamishwa mahali, haoni kabisa hatua yote anayoipiga kwenye kitu anachokifanya. Sio chako. Rudi kwenye magoti, muulize Mungu vizuri. Nafanya kitu gani? Ninachokifanya ni kitu sahihi kwenye maisha yangu? Na kusudi la Mungu wewe kuwepo hapa duniani ni lipi? Mungu anataka ufanye nini hapa duniani? Ni kweli unachokifanya Mungu anataka ukifanye? Mungu amekuleta duniani, amekutunza kuanzia utoto mpaka utu uzima huu, amekusomesha, amekupa connection mbalimbali ili uje ufanye unachokifanya. Ni kweli una nafasi ya kurudi kumuuliza Mungu. Mungu ni mwaminifu na atakusaidia, atakusaidia kukupa maelekezo. Lakini kwa muda huu naomba nimshukuru Mungu kwa ajili yako, lakini pia nimuite Mungu akusaidie kwenye ufahamu wako ili uweze kupata nafasi ya kusimama tena. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninasema asante kwa ajili ya neno lako la mwezi huu mpya, mwezi wa 10, neno ambalo limetufariji, neno ambalo limekuja kwa wakati sahihi. Asante kwa ajili ya watoto wako mbalimbali ambao walikuwa natamani kufanya vitu lakini walihisi hawawezi kwa sababu hawana connection, walihisi hawawezi kwa sababu hawana mitaji, walihisi hawawezi kwa sababu mazingira yao sio bora, walihisi hawawezi kwa sababu hawana backup ya family, walihisi hawawezi kwa sababu mbalimbali ambazo wanaziona kibinadamu, lakini wamesahau kwamba yupo Mungu ambaye ana uwezo wa kuinua watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yake. Wamesahau kwamba yupo Mungu ambaye ana uwezo wa kuwasaidia na kufanya njia mahali hakuna njia. Wamesahau kwamba yupo Mungu ambaye ana uwezo wa kutengeneza connection kwa mtu ambaye hakumtarajia kabisa. Mungu, namkabidhi mtoto huyu mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni baba huyu alitamani kufanya investment kubwa, kama ni mama huyu alitamani kufanya biashara kubwa, kama ni kijana huyu, ni binti huyu walitamani kufanya kitu kwenye maisha yao, na wana ndoto, akiona wana kitu anatamani wakifanye, lakini kuna mambo yamekuwa akiwakwamisha. Kwa jina la Yesu Kristo ninavunja hiyo minyororo. Ni minyororo ya adui ambayo imeshikilia fahamu zao wasiweze kupiga hatua na kuendelea mbele. Katika jina la Yesu ninawakomboa kwa damu ya Yesu, ninawakomboa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Shetani ameshindwa ndani ya akili zao, shetani ameshindwa ndani ya fahamu zao, shetani ameshindwa ndani ya uwezo ambao Mungu umeweka ndani yao. Tunafahamu Bwana ya kwamba kila mtu ulimuumba na uwezo wake, kila mtu ulimuumba na kipawa na karama ambayo uliweka ndani yake. Asante Bwana Yesu kwa sababu unamtambulisha mtu huyu kwenye jamii mpya. Asante kwa sababu unampa nguvu ya kupiga hatua na kujiona ni wa thamani na ana uwezo wa kufanya chochote anachokitaka kukifanya katika hii dunia kwa sababu anapata msaada kwako. Tunainua macho yetu, msaada unapatikana wapi? Msaada unapatikana kwako uliyeziumba mbingu na nchi. Asante kwa sababu unakomboa familia hii. Ni katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwaminifu sana Bwana. Ninasema asante kwa sababu umetusaidia. Hata sasa Bwana ninakabidhi neno hili na ninalipanda kwenye mioyo ya watu wako. Kila anayepata nafasi ya kusikiliza ujumbe huu, kila anayepata nafasi ya kusikiliza kwa sikio lake ujumbe huu, neno hili nalikafae ndani yake, neno hili nalikamsaidie kwa jina la Yesu. Aende sasa akafanye mambo makubwa. Aende sasa akafanye biashara kubwa. Aende sasa akafanye uwekezaji mkubwa kwa sababu hajachelewa bado. Kwa sababu majira bado yapo. Majira na wakati ndio huo bao. Majira na wakati ndio huo ambao Bwana uliukusudia kwa ajili yake. Asante kwa sababu hujalileta neno lako kwa uchelewaji. Asante kwa sababu haujalileta neno lako kwa muda wa kuchelewa. Huu ndo muda sahihi ambao tunakwenda kufanya biashara ambazo zitaleta mafanikio kwenye maisha yetu. Huu ndo muda ambao tunakwenda kufanya kazi ambazo zitaleta faida na tutaona ukuaji wake. Huu ndo muda ambao tunakwenda kufanya huduma ambazo zinainuka na kusaidia mamilioni ya watu. Huu ndo muda ambao tunakwenda kufanya uwekezaji mkubwa na unakwenda kuwa na matokeo makubwa kwenye maisha yetu. Tunakwenda kufanya vitu na ulimwengu utajua. Tunakwenda kufanya biashara na ulimwengu utajua. Tunakwenda kuwa watu wakubwa na ulimwengu utajua. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, mitego ambayo adui ametega na kuweka mipaka tusivuke tusiendelee mbele katika jina la Yesu. I break that chain in mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu ninavunja laana zote, kama kuna laana za ukoo, kama kuna laana za mababu na mabibi, watu wasiendelee, watu wasikue na kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo wanakuwa sasa na kuendelea, wanakuwa sasa na kuongezeka, wanakuwa sasa watu wakubwa, wanakuwa na majina makubwa, wanakuwa na uzao mkubwa, wanakuwa na mambo makubwa kwa jina la Yesu Kristo. Hatuna muda wa kupoteza, hatuna muda wa kupoteza. Tunajua tupo duniani kwa makusudi na kwa muda sahihi. Asante kwa sababu muda wetu Bwana unakwenda kutusaidia, tunakwenda kutumia vizuri, tunakwenda kutumia vyema kwa ajili ya kusudi lako. Kama ni biashara ikawe kwa ajili ya kusudi lako, kama ni kazi tunafanya zikawe kwa ajili ya kusudi lako, kama ni huduma tunafanya zikawe ni kwa ajili ya kusudi lako, chochote tunafanya ikawe ni kwa ajili ya kusudi lako katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, sante Bwana kwa ajili ya familia hii, sante Bwana kwa ajili ya baba huyu, sante kwa ajili ya mama, sante kwa kijana, kwa binti ambaye yuko tayari kuchukua hatua ya mabadiliko, ambaye atakuamini haijalishi mbele anaona nini, ambaye atakuamini haijalishi connection hazipo, ambaye atakuamini haijalishi elimu hana, ambaye atakuamini. Asante Bwana kwa sababu ya neno lako, maana hautazami mazingira ili neno lako litimie. No, hautazami mazingira ili mambo yako yafanyike. Ahadi ambazo umeahidi kwenye neno lako azina supported na elimu tunazohitaji, azina supported na connection tulizonazo. Ahadi ambazo umeahidi zitatimia, na zinatimia kwa uwezo wako, zinatimia kwa nguvu zako, zinatimia kwa mamlaka yako. Maana ukisema iwe inakuwa, hatuwezi kuwaza na kujiuliza inakuwaje na tendekaje. Tunachojua ukiamrisha mambo yanatokea, ukiamrisha mambo yanafanyika, ukiamrisha. Ninatamani Bwana tukawe na shuhuda kubwa, ninatamani Bwana tukautikise ulimwengu kwa maamuzi na uwezo ambao umeweka ndani yetu, kwa ujasiri wa hali ya juu ambao umeingiza ndani yetu. Maana hatuko duniani kwa bahati mbaya, na hatupo hapa kupoteza muda Bwana. Lipo kusudi, lipo kusudi, lipo kusudi, na ni kusudi la kuwa wakubwa, na ni kusudi la kuongezeka, na ni kusudi la kuishi mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana Yesu kwa sababu ni mwema. Ninayakabidhi maombi haya mikononi mwako, na yakatiwe muhuri wa moto ili aanze kutekelezeka katika maisha ya watu wako. In Jesus name I pray, amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana mtu wa Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki. Usijichukulie poa, usijichukulie kawaida kabisa. Lipo kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Haupo duniani kwa bahati mbaya, upo kwa makusudi kabisa. Just go for it. Nenda, fuata ndoto yako. Haujachelewa, it is not too late. Bado haujachelewa kabisa. Mungu amelileta neno hili kwa majira na wakati wake sahihi. Na ukiona neno hili limekuja, ujue limekuja na msaada wa Kimungu. Hauta struggle kwa sababu haujaanza out of word. Umeanza ndani ya neno, amelituma neno. Mungu akilituma neno kwenye maisha yako, ujue kabisa unapochukua hatua, unachukua hatua yenye msaada wa Kimungu ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu amelituma neno, anaachilia na nguvu zake ambazo zina support neno ambalo ameliachilia. Kwa hiyo wakati uliokubalika ni sasa. Wakati uliokubalika ni sasa. Usisubiri kesho, usisubiri mwezi ujao, usisubiri mwakani. Anza sasa. Hata kidogo kidogo, anza sasa. Usipoteze muda. Usije ukaujutia muda ambao uliupoteza. Haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Na mimi naitwa Innocent Mashauri. Nikutakie mwezi mwema, nikutakie miezi mitatu ya kukamilisha huu mwaka kwa wema kabisa na ukubwa. Na Mungu wa mbinguni akutunze sana. Amen.